ni muda wa kutoka kazini. Mkuu wetu wa wilaya, ikikupendeza sana, walimu hawa matamanio yao, pamoja na kwamba wanatekeleza wajibu wao kikamilifu shuleni, na moto wa chama cha walimu ni wajibu na haki, walikuwa wanaona ikikupendeza basi baadaji wa kazi za chama kwa kipindi husika kwa lengo la kupima mafanikio waweze kwenda majumbani kwao kujiandaa na siku inayofuata, maana kazi yetu unajiandaa leo alafu unaitekeleza kesho. Lakini pia tuwapate muda wa kuweza kufanya shughuli ndogo ndogo za ujasiriamali ili waweze kujipatia kipato. Changamoto ya pili, baba yetu mkuu wa wilaya, ni baadhi ya walimu wa Msoma vijijini kukatwa kodi za nyumba. Na ukiangalia wilaya yetu ilivyokaa, nyumba nyingi ambazo watumishi wetu wanaishi, hususan walimu, ni nyumba ambazo zimechoka. Unalala ukiangalia anga unahesabu nyota zote. Kwa hiyo mheshimiwa, ikikupendeza basi iwe tu kama bonus kwa walimu waishi kwenye nyumba hizo, lakini wasiwe wanakatwa kodi. Changamoto ya tatu ni baadhi ya walimu wastaafu kutopewa nauli ya kurejesha makwao baada ya kustaafu. Wastaafu hao wanakuwa kwa namna mbili: namna ya kwanza kwa mujibu wa sheria, namna ya pili kwa namna ya hiari yao wao wenyewe. Kwa hiyo wanapokuwa wanafikia ukomo wa utumishi wao, ni vema wakapewa nauli mapema ili warejee majumbani kwao kama ambavyo wameandika kwenye mafaili yao. Kuendelea kukaa pale kunaleta migogoro kati ya walimu na walimu, lakini pia na viongozi kadhaa wa serikali za vijiji wanakuwa wakiwashinikiza watoke kwenye nyumba zile hali hawajapata stahiki zao za kurudisha nyumbani. Changamoto ya nne ni walimu kutolipwa stahiki zao kwa wakati. Naletwa kwa mujibu wa ibara. Walimu wetu wanalipwa stahiki zao lakini sio za wakati, na stahiki hizo ni kama nauli ya likizo wanalipwa lakini sio kwa wakati, fedha za uhamisho, matibabu pamoja na mapunjo ya mishahara. Wetu wa wilaya, hii ni motisha ambayo kwanza ni stahiki ya mwalimu kuipata. Sasa anapochukua muda mrefu bila kuipata, inamkatisha tamaa katika utendaji wa kazi. Tunajua serikali inao mzigo mkubwa na inaendelea kupambana kushughulikia kero hizi, lakini ni vema ikazitatua ili kuwapa walimu motisha na morali wa kufanya kazi. Jijini kimeshirikiana kwa karibu sana na ofisi ya mwajiri Msoma vijijini. Mkurugenzi mtendaji, milango ya ofisi yake iko wazi muda wote, anasema njooni mkiwa na changamoto tuizungumze, na hakuna siku hata moja ambayo ametufungia milango. Kwa hiyo anatusikiliza vizuri na anatuhudumia. Lakini sio yeye tu, pamoja na timu yake yote, idara zote za sekondari na msingi pia wanatupatia ushirikiano wakati tunataka kufuatilia changamoto za walimu wote. Na nisisahau jeshi la polisi pamoja na tume ya utumishi wa walimu, yani TSC. Ofisi zote hizi za serikali zinatupatia ushirikiano pale tunapopisha hodi kwenye ofisi zao. Hii niseme tu, baada ya changamoto niseme mimi nimekuwa madarakani 2020 mpaka 2025 na tumeweza kufanya mambo kadha wa kadha kwenye halmashauri yetu. Ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitupatia viongozi kutoka makao makuu ya wizara zote wakizunguka katika ile kliniki: fedha, TAMISEMI,
TSC, idara zote ambazo zinahusika na mwalimu walikuja, na kila mwalimu alifika pale kuweza kueleza changamoto zake, na changamoto nyingi zilikutwa ziko huku chini, bado hazijatumwa makao makuu. Lakini kwa hizi kliniki ambazo unapita, maana hata ulivyosema tu kwamba una kliniki ya kuwasikiliza walimu katibu tawala hapa atakuwa ni shuhuda, maana alipokea kidogo maelezo kwamba sasa hivi ni rundo la taarifa ambazo zimepitishwa kupelekwa makao makuu. Kwa hiyo zinafanywa kazi kwa wilaya ambazo bado zilikuwa hazijafanyiwa. Wachache na manispaa walikuwa ni wengi. Kwa hiyo maana nasema 75% zimeshughulikiwa na zinaendelea kushughulikiwa. Lakini pili, nishukuru kubwa mnayoyafanya. Hongereni sana walimu wetu. Na wapongezeni kwa sababu nafahamu changamoto mnazozipitia, hasa za Musoma vijijini. Changamoto nyingi, lakini pamoja na changamoto hizo hamjarudi nyuma, mmeendelea kusonga mbele. Hongereni sana, na mimi niwahakikishieni kwa dhamana niliyopewa na Daktari Samia Suluhu Hassan, nitahakikisha nashirikiana na nishikamana na nyinyi kutatua changamoto zote. Na ndio maana hapa nimepata kusikia mengi yamezungumzwa hapa changamoto, na mwenyekiti wa mkoa amesema mengine yanaendelea kufanyiwa kazi. Na mimi niwahakikishieni yale yote ambayo yako ndani na uwezo wa mamlaka ya kwangu, kwa maana ya halmashauri, yoyote yule kwenye namna yoyote akitaka kukwamisha, nitashuka naye jumla. Hatuwezi kukaa hapa walimu wana changamoto alafu yuko mtu pale Kuikonero anatoa ahadi hewa ambazo hazitekelezeki. Hili hatuwezi kulivumilia. Tunachotaka kuona zile ambazo ziko ndani ya uwezo na mamlaka yetu tuzifanyie kazi kwa nafasi yetu, lakini zile ambazo tunatakiwa tuzibebe, tuzipeleke levu ya wizara kivitendo kabisa, ionekane kwamba hili jambo limefika wizarani, kuliko kusema limefika wakati halijafika umekaa nalo. Nikisikia mnaahidi kwamba limefika na halijafika, maana wewe utakuwa unataka kuwakwamisha walimu. Na siwezi nikawa niko hapa mkuu wa wilaya nikaona walimu wanataka kukwamishwa alafu mimi nikavumilia. Nitaanza kushughulika na huyo ambaye anataka kuwakwamisha walimu, akwame yeye kwanza. Lazima ifikie hatua tuambizane ukweli, kwa sababu mimi nawaambieni nyinyi mnafanya ili jukumu kwa moyo mkubwa na moyo mmoja sana, na hii kazi mnaoifanya ni kubwa. Mimi sasa hivi na takriban miezi 5